Imaneno eno nilifunuliwa manabii, ikanuni ya Mungu wataleo neno la Mungu leo linafunuliwa nabii wa Mungu kwa wakati wa mwisho. Imaneno eno nilifunuliwa manabii, ikanuni ya Mungu wataleo neno la Mungu leo limefunuliwa manabii wa Mungu kwa wakati wa mwisho. Imaneno neno ilifunuliwa manabii, ni kanuni ya Mungu wataleo neno la Mungu leo limefunuliwa nabii wa Mungu kwa wakati wa mwisho. Haleluya. Ni kanuni ya Mungu kwetu waamini. Amen. Hawezi tena kutufunulia bila kuwafunulia manabii wake neno. Amen. Ni kanuni ya Mungu kwetu Amen. Bwana Mungu hawezi tena jambo lolote dunia bila kuwafunulia manabii wake siri zake kwanza. Bwana Mungu hawezi tena jambo lolote dunia bila manabii wake siri zake kwanza. Lakini na baadaye Mungu ule kumupa waliokata neno na kuwapa neema walioamini neno lake Yesu. Lakini na baadaye Mungu uleta hukumu kwa waliokata neno na kuwapa neema walioamini neno lake Yesu. Ni kweli. Amen. Neema ya Mungu, ndugu yangu, ikikujia uliamini neno, Yesu alituma neno lake kwa kila wakati kama tazari ya hukumu kwanza. Na baadaye Mungu uleta hukumu kwa waliokata neno lake Bwana Yesu kwa wakati wao. Neema ya Yesu, ndugu yangu, ikikujia uliamini neno, Yesu alituma neno lake kwa kila wakati kama tazari ya hukumu kwanza. Na baadaye Yesu uleta hukumu kwa waliokata neno lake Bwana Yesu kwa wakati wao. Bwana Mungu sema awe jambo lolote duniani bila dunia manabii wake siri zake kwanza. Ni kweli. Bwana Mungu awe jambo lolote duniani bila kuwafunulia manabii wake siri zake kwanza. Hata leo amefunua. Lakini na baadaye Mungu uleta hukumu kwa waliokata neno na kuwapa neema walioamini neno lake Yesu. Bwana Mungu na kuwapa neema walioamini neno lake Yesu. Kweli. Neema tumepata neema ya neema tunayo neema ya Yesu kwa bibi harusi wake. Neema
tu e tu me patane ma e ma ya e e e ma e ma ya yesu wa bibi arusi wa ke